kutosheleza kwa kila Mtanzania. Maji safi na salama kwa gharama nafuu ndio dira yetu. Kiwango cha upatikanaji wa huduma za maji nchini kimeongezeka. Hatuna budi tuhakikishe tunalinda na kutunza vyanzo vyetu vya maji. Sasa kwa maeneo yasiyokuwa na vyanzo vya uhakika vya maji, viongozi wenzangu na wasihi, tujielekeze katika ujenzi wa miradi mikubwa ya kimkakati na mabwawa ya kuvuna maji ya mvua. Na ujenzi wa mabwawa utekelezwe kwa kushirikiana na wizara mbalimbali kama kilimo kwa ajili ya umwagiliaji, nishati kwa ajili ya umeme wa maji, mifugo na uvuvi, pamoja na TAMISEMI kwa ajili ya kunyweshea mifugo na kufuga samaki. Asante serikali yetu, asante, kazi iendelee, kazi iendelee. Maji, jumuiya za watumia maji vijijini au SIMVUOSO ni vyombo vya watumia maji ambavyo vinaundwa kisheria kwa kupitia wenzetu wa RUWASA. Sheria iliyounda RUWASA ambayo ni sheria namba 5 ya mwaka 2019 pia ilitoa mwanya kupitia kanuni zake kuunda vyombo vya watu wa huduma za maji ngazi ya jamii au maarufu kama SIBIUSO. Sasa hao wenzetu wa SIBIUSO ndio wako kule kwenye ngazi ya mradi, ndio anahusika na shughuli za kila siku kuhakikisha huduma ya maji inakuwepo na inakuwa endelevu. Na kupitia sheria hiyo na kanuni zake, ambapo msajili wa vyombo hivyo ni mimi meneja wa RUWASA wilaya, ndio msajili na visajili, lakini kuhakikisha kwamba vinakuwa endelevu. Kazi kubwa ni kuhakikisha wanatoa huduma ya maji na kuhakikisha ile miundombinu inakuwa salama, lakini kama ni mradi ambao unatumia mashine kama pampu, kuhakikisha ile mashine iko salama, kama wanaweka umeme wanaweka umeme na vitu kama hivyo. Kuna mamlaka za usimamizi ambazo zinaundwa kupitia KOUSO, ambazo hizi RUWASA wamewafundisha taratibu mbalimbali za usimamizi wa miradi, wakiwemo taratibu za kiufundi ambazo zinasaidia kurekebisha mabomba pale ambapo yanaharibika, lakini taratibu za utunzaji wa fedha wamefundishwa vizuri, ambapo wana akaunti zao ambazo wanazisimamia vizuri, na pale ambapo mradi unapokwisha wanakabidhiwa, wanasimamia vizuri na maji yanaendelea kutoka na wananchi wanaendelea kupata huduma. Tunapokuwa tumekamilisha ujenzi wa miundombinu ya maji, tunaunda vyombo vya uendeshaji kulingana na ukubwa wa mradi. Kwa vijijini tuna vyombo ambavyo tunaita SIBIUSO, yani jumuiya za watumia maji. Kwa hiyo tunawapa mafunzo, tunaunda kwa kufuata mwongozo, lakini baada ya kukamilisha mradi tunawakabidhi ule mradi ukiwa unafanya kazi. Kwa hiyo wanasimamia uendeshaji kwa maana ya makusanyo ya fedha ambazo zinatokana na mauzo ya maji, kufanya matengenezo na kutoa taarifa kwa RUWASA kama kuna msaada wanahitaji. Pia sisi tunakuwa tayari kuweza kuwasaidia endapo wanakuwa iko nje ya uwezo wao. Kwa hiyo hiyo inatuhakikishia kwamba hii miundombinu ambayo tunaijenga itakuwa endelevu. Katika uendelevu wa huduma, vyombo hivi ni muhimu sana, kwa sababu tunapojenga ile miradi inahitaji uangalizi. Bila kuweka uangalizi, manake miradi haiwezi kuendelea kutoa huduma kwa kiwango kile ambacho sisi tunakihitaji. Kwa hiyo SIBIUSO wanakuwepo pale kwa ajili ya kusimamia uendelevu wa huduma ya maji. Kulingana na nature yetu ya miradi, tunapanua sana wigo wa utendaji kazi wa sisi SIBIUSO. Kwa hiyo naweza kukuta SIBIUSO moja inahudumia zaidi ya kata 3, 2, 3, 4, inategemea na jiografia ya eneo husika. Tunafanya hivyo kwanza kupunguza gharama za uendeshaji, kwa sababu kama tendaji hii inahitaji tuiwezeshe, lakini ipate kwa maana ya mishahara iweze kulipwa, lakini pia na kuendesha shughuli zake, kufuatilia kuna leakage na kufanya vikao na mambo mbalimbali.
Kwa hiyo tunajaribu kupanua ule wigo wa utendaji kazi au wigo wa utoaji wa huduma ili CBOS iweze kumudu gharama za uendeshaji wake. Sasa kwa kupitia RUWASA ambapo hapa kuna meneja wa mkoa lakini pia kuna mameneja wa wilaya na vyombo hivyo sasa vya watumia maji ambao hawa wana jukumu la kusimamia mradi husika. Kwa hiyo chombo kinapoundwa kinakuwa kina wajumbe mbalimbali ambao wajumbe hawa sasa wanao wajibu wa kuhakikisha wanasimamia huduma ya upatikanaji wa maji safi kwenye kijiji au vijiji husika. Kwa majina naitwa Musa Christopher, mimi ni katibu ndio msimamizi wa miradi ya maji ya Mwanhala, Salalo, Yombo na Utwigu. Kwa ufupi tunaita Umwai. Chombo cha tumaji maji Umwai. Sisi tuna matenki, tunamiliki matenki mawili na tunashare tenki moja na watu wa mji Nzuwasa. Kwa sisi tunanunua maji kwa Kashiwasa. Tunajaza maji kwenye matenki. Baada ya kujaza maji ndio maji haya ndio yanaanza kuwafikia wateja wetu yani watumiaji maji wa huku vijijini. Mwanzo tulipata shida sana maana walishazoea maji ya madimbwi ambao walikuwa nayo. Wale ambao walikuwa nayo miradi walikuwa changamoto ilikuwepo maana walikuwa shazoea kuchota maji bure kwenye kisima. Sasa ilivyokuja swala la maji imekuja ila maji masafi ila sasa yaanze kulipia ilikuwa ni changamoto sana kumwelewesha kwamba atakiwa alipie. Nilipie tena maji mimi na serikali tena nilipie inakuwa ni changamoto kwa tunawe tunaendesha miradi ambayo inatakiwa ijiendeshe. Kwa tulipambana nao tukajaribu kukaa nao chini mpaka sasa wamekuwa waelewa na wanatumia maji vizuri tu. Hamna shida yote inajitokeza. Maji safi, safi. Simama Samia. Asante. Wizara ya maji. Asante. Serikali yetu. Asante. Kazi iendelee. Kazi iendelee. Maji. Maji safi na salama. Salama. Na ya kujitosheleza. Ya kujitosheleza. Kwa kila Tanzania. Kwa kila Mtanzania. Maji safi na salama. Kwa gharama nafuu. Kwa gharama nafuu. Hiyo dira yetu. Dira yetu wizara ya maji. Maji safi na salama. Na ya kujitosheleza. Kwa kila Mtanzania. Jukumu lao la msingi kanavyosema ni kuhakikisha kwamba huduma inakuwepo na inakuwa endelevu. Kwa sababu mimi kama meneja na watu wangu tulio ngazi ya wilaya hapa sio rahisi kusimamia miradi ile kule ngazi ya jamii. Kwa wao ndio wana jukumu hilo. Majukumu yetu hasa makubwa kwanza kabisa ni kusimamia mradi wa maji wa kijiji. Kuna kuharibika kwa miundombinu na kutengeneza miundombinu na kukusanya mapato ambayo yanapatikana kwenye magati. Kwa hiyo kinachopatikana ndio tunachopeleka benki. Gharama ya maji nyuma ilikuwa ni gharama kwa dumu moja ilikuwa ni shilingi 1000, kwa sasa hivi tunauza ndoo 50. Jinsi tulivyokuwa tumewapelekea ilikuwa ni shilingi 100 kwa ndoo 3 za lita 20 20 au za lita 10 5. Hali ilikuwa ngumu sana kipindi bado hatujapata maji. Yaani tulikuwa tunakesha kwenye mabomba. Tulikuwa tunakesha kwenye mavisima ya watu. Yaani ndoo moja tulikuwa tunanunua shilingi 1000. Yaani kwa sasa hivi kwa kweli ni kirahisi sana maji. Mwanzo ilikuwa gharama ya shilingi 1000 ndoo ya maji. Sasa hivi ni shilingi 50 ndoo ya maji. Tulianza na wateja 26 hapo mwanzo tulikuwa hatusambazi majumbani. Lakini mpaka sasa hivi wateja wameongezeka sana. Tuna wateja 499. Kwa hiyo mradi huu hapo mwanzo tulikuwa tuna shida. Kwanza kabla ya kuja RUWASA, yaani hata maji ilikuwa kakola visima vilikuwa vichache. Lakini baada ya RUWASA kuja, visima vikaongezeka, yaani visima vikafanywa maboresho. Tukaanza kuwavutia watu majumbani. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwa kweli huduma ya maji inaendelea, watu wanaendelea kuvuta majumbani. Watu wa biashara. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwa kweli tunamshukuru Mungu, hatuhangaiki kama pale mwanzo. Kwa kweli katika mapato ambayo tunayapata, tuseme kwamba hizi fedha zetu za ndani ambazo zinatokana na mauzo ya maji, kitu cha kwanza ambacho tunakifanya ni kuhakikisha kwamba kwa sababu huu mradi wetu upo kwa ajili ya kutoa huduma na hatupo kibiashara zaidi. Kwa vile tumejikita katika utoaji wa huduma, kwa hiyo tunahakikisha kwamba tunajipanua sehemu zile ambazo hazijafikiwa na mradi, kwa maana ya kwamba laini bado zipo mbali. Kwa hiyo kwa kile kidogo ambacho tunakuwa tunakipata kama mapato ya ndani, basi tunaandaa bajeti zetu, tunaziwasilisha wilayani kwa RUWASA, kama maregulator wetu wanazipitia. Pengine ambapo inaonekana kwamba ufikiwaji wa kule gharama labda imekuwa kubwa, basi kidogo cha kwetu na wao
wanatuongeza tunafanya katika kuwafikia wateja wetu. Kwa hiyo kifupi tunapanua mradi kwa fedha zetu za ndani kushirikiana na RUWASA. Kwa hiyo wao wanauziwa maji na wenzetu wa Kashuasa na wao wanasambaza kwa wanajamii. Lakini wana jukumu pia la kukusanya maduhuli kutoka yale maji ambayo wanayauza. Manake maji tunasema ni huduma, lakini maji ni biashara. Kwao wanakusanya maduhuli kwa ajili ya shughuli zao za kila siku za uendeshaji wa ofisi na uendeshaji wa mradi, lakini vile vile kuwalipa wenzetu Kashuasa ili na wenyewe waweze kujiendesha, waweze kutoa huduma leo na kesho. Mradi wetu wa Ilogi waga tunauziwa maji na Kashuasa. Tunauziwa maji na Kashuasa, yanakuja moja kwa moja yanaingia kwenye tenki. Yakishaingia kwenye tenki na sisi tunawasambazia wateja wetu. Naitwa Titus Elias Jilala, ni mwenyekiti wa ESBOSO. Yaani chombo cha watoa huduma ya maji Ilogi, ambayo hiki chombo kinahudumia vijiji vinne kwa wakati huu, na maana kwa maji ya ziwa yanahudumia vijiji vinne ambavyo ni Bugarama, Ilogi, Bunango na Igudiji. Wao sasa wanapata huduma maji safi na salama kwa kupitia mradi ambao umekuwepo. Kwa hiyo vinasimamia mradi na kuhakikisha sasa shughuli za kila siku za upatikanaji wa huduma maji safi zinafanyika. Na endapo inapotokea labda matengenezo pia wanao wajibu wa kuhakikisha wanatoa matengenezo hayo. Na vyombo hivi sasa moja kwa moja vina ripoti RUWASA katika ngazi ya wilaya, lakini vile vile vinatoa taarifa zake katika ngazi ya mkoa. Wito wetu sisi ni kwamba wananchi wa vijiji vyetu ambavyo tumia maji Salalo, Iombo, Manhala na Utwigu watunze miradi hii miundombinu ya maji na pia watumie maji, wasilete uwizi wala janja janja. Maji ni hapo ya uhakika, masaa 24 yanapatikana. Sisi tutawahudumia, ila tu wakumbuke kulipa bili za maji. Ni kuzidi kuhamasisha wananchi juu ya utunzaji wa hii miundombinu. Kuna wengine wanadiriki kulima juu ya miundombinu inapopita, yani bomba. Sasa ni juu ya hii bodi yangu sasa kuwashirikisha wananchi ili wapate uelewa wa kutunza hii miundombinu ya maji. Tumejitahidi kutoa elimu kwa jamii kuondokana na mazingira ya kutaka kutumia huduma ya maji bure mpaka watu wameelewa kwamba huduma hii ni ya kuchangia ili iwe endelevu. Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli katika kipindi hiki ni kipindi ambacho tumekuwa na historia ya kupata fedha nyingi kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji. Na kila mahali katika, sio tu katika wilaya yetu, nadhani mnaona sehemu nyingi miradi inajengwa, inakamilika na inatoa huduma. Kwa hiyo serikali sisi tunaishukuru sana. Lakini pia tunatoa shukrani kwa viongozi mbalimbali ambao wanaendelea kusimamia, wakuu wa mkuu wa mkoa wetu, mkuu wa wilaya. Kwa kweli wote wamekuwa wakitoa sapoti kubwa sana katika ufuatiliaji na usimamizi wa miradi yetu. Na bila kusahau viongozi wetu ambao tuko nao katika wakala wetu wa maji RUWASA, meneja wa mkoa na viongozi wengine. Kwa kweli katika sekta ya maji tumekuwa tukifanya vizuri. Nadhani mmeona hata katika mwenge, mbio za mwenge mwaka jana, sekta ya maji imetajwa kwamba inafanya vizuri. Kwa hiyo ni kutokana na jitihada za watumishi sisi wenyewe, lakini pia na support kubwa ambayo tunaipata kutoka kwa viongozi na serikali. Asante. Kazi iendelee. Kazi iendelee. Rais Mama Samia. Asante. Wizara ya maji. Asante. Serikali yetu. Asante. Kazi iendelee. Kazi iendelee. Maji safi na salama, kwa gharama nafuu, ni dira yetu.